majina naitwa Purity Kathure, jina ya tatu Rimbere, na hapa ni Nyeri Women Prison, na nimefungwa kifungo ya PP. Presidential pardon, the moment unafanya kitendo ukiwa mdogo, hakuna kifungo ungini unaweza fungwa kikubwa. Hawezi fungwa kondema, hawezi fungwa life. So, unafungwa, unakuwa uko jela, una tarehe ya kwenda nyumbani. Unasukuma tu kifungo. Yani ni kuamka tu jela, kukula, kukunywa, kufanya kazi ya jela na kuendelea until siku yenye president atasema Purity Kathure, toka uende nyumbani. Oyo niwe turamureka omothe theini watafarira ya jera inishito. Nilishikwa nikiwa mdogo, under inch, na ikifungo inafungango watu wale walishikwa, walifanya makosa, especially Amanda, kama wako under inch. Sasa ni kuanda presidential pardon, paka siku ile president atani pardon, anihurumie, anitoe jela. Our Excellency Uhuru akikuzwa leo, anaweza sema niende nyumbani na nitafurahi sana. Nilikubali niko jela, nikiwa capital remand, nikarudi shule, nikasoma class 8. Kwenye nisoma class 8 sikupata maksi mzuri vile ningetaka, lakini pata 296. Bizenye nilifungwa, nikapelekwa Langata maximum, sababu Meru hakungepatikana shule. Nikaenda Langata, nikaanzia form 1, nikamaliza form 4. Venye nimaliza form 4, nifanya kazi zingine kama za salon, nifanya kazi zingine kama kushona, na nimefanya kazi zingine kama baking. Na masomo ile tunasomanga jela ni mingi ya entrepreneurship, leadership, computer packages. Kwa hivyo nili-accept maisha na nikaendelea kusoma. Shiana nishio hago jera ona meaka meige. Oyo no aiguĩrĩirwo thani mũtongoria wa bũrũri aume jera. Watoto wanafungwa, it's real. Na watu wale wanacheza na maisha huko nje wajue, hata kama wewe ni mtoto mdogo, ukipatana na sheria utafungwa. Na si rahisi hivyo watu wanafikiria, maisha yako ukua kijana, kuwestia jela. By that time nilikuja nikiwa form 2, nikasoma, nikarudia class 8, nikasoma, nikamaliza form 4. And now ninaendelea tu na maisha na sijui nitatoka lini. Kwa hivyo ukiwa pale nje usifanye makosa atikuwa wewe ni mtoto. Ukishikwa na sheria utateseka. Kila siku nikiamka najipea nguvu na neno la Mungu, nasema kuna tumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. So maisha ya jela, ninaamka, ninatii sheria, nikiambiwa panda na panda, nikiambiwa na shuka, kwa sababu sina uamuzi nikiwa hapa. Nimefungwa mikono na miguu, so siwezi pingana na serikali vile inasema, sababu saini kwa chini ya sheria. Leo todo dole na mudhenya waku majera, ufagete mutorele waku atea. Kama serikali inaweza tuhurumia, itupe conjugal rights, lakini hapo kwa conjugal rights, Si finyili sana ninasema, mtu akiwa muyang na amerekebika, at least anapewa nafasi ingine kwenda raia. Kwa sababu kufanya kosa si kosa, kosa ni kurundia kosa. Na nikitoka hapa nimeplani kuwa basinda wa crime sipoa, kuambia vijana wasifanye crime. So, at least serikali ikiona mtu amerekebika, inampea second chance, sababu mtu mama kukaa 13 years jela, kabisa umerekebika, umepigwa na shinda mpaka umesarenda. Hii kuenda kwa boyfriend ni kuibia. Na ilikuwa the first time. Second time ndio sasa nikashikwa. So, niseme nilikuwa vile mtu anaibianga, wazazi wasijue kama anaenda na hizi njia. So, venye nilipata mimba, nikakuja jela, ndio mamangu alijua, kumbe huu mtoto hayuko peke yake, yako na mimba. Na kumbe huu mtoto alikuwa anatembea kwa njia zingine kama sijui. Mtoto wangu ako na babake, na si ati ninafurahia sana saile mtoto wangu ako huko nje. Kama anakuja pale kwa gate analia, sababu anaona mama yake ataenda nyumbani lini. Andi aliniambia, "Mam, wacha nisome, kama ulikosa mtu wa kukutoa jela, mimi nikutoe. You can imagine hiyo pain." So
Inauma sana kuona mtoto wangu ako nje, alienda nyumbani akiwa na miaka 4, sasa yako na miaka 13 anaenda kufanya class 8. Anaenda kufika tu ile miaka nilishikwa nayo nikiwa jela. Sasa nikiimagine anaenda kuwa kijana mkubwa kama hajalewa na upendo wa mama na hajui upendo wa mama ni nini, inaniuma sana. Maisha ya jela inauma sana. Kuona umeamka asubuhi ile maisha ulikuwa jana ndio unaishi leo. Ile chakula ulikula jana ndio unakula leo. Ile nguo umeshikuvaa ndio unavaa na ile yani vile unafuatanisha maisha ndivyo unafuatanisha kila siku hakuna change. Na unaona umefungiwa hakuna siku unajua unaenda nyumbani. Unaona wengine wakitoka wakienda kama hapa ni mimi tu mtu wa life. Au wengine ni watu wa miaka. Kwa hivyo inaniuma sana sasa ile ninaona watu wanaenda nyumbani, mimi naachwa nauliza mimi nitaenda siku gani ama siku yangu at least itakucha lini nione nikitoka jela nikaanze maisha yangu. Onagikro agathikirwo kioho giki kirito ari mwana munini thikireria kirea kya murehire jela. Nilikuwa nasomea tutwa primary school ambayo iko Nodhimenti mahali kunaitwa Bori. Nikamaliza class 8 nikaenda secondary shule inaitwa St Mary's Girls High School Isiolo. Nikiwa St Mary's Girls High School ndio babangu alikufa. Unajua mimi sikuwa the scene of crime. Kwa hivyo mimi ile story ninajua tu, najua in short mamangu ndiye alihusika kwa hii maneno. Ile kitu nilijua tu ni kuwa mamangu amepanga vile babangu atakuwa ametolewa uhai na sasa nilisikia through simu na nikasikia stress nikaona hakuna mtu ninaweza ambia naweza conceal maneno nikae nayo. Nilisikia mamangu akiongea na mtu sijui ni nani. Ukiwa 16 years unajua unafichwa mambo mingi sana. Nilisikia mamangu akiongea akisema niko na mpango nataka kufanya sababu ninataka kuwalipa muue timbere. Sijui alilipa pesa ngapi. Kutoka hiyo siku alipika simu, andi siku ile babangu alikufa ni kama siku mbili peke yake. Ilikuwa bruto manda. Na hiyo siku aliuliwa, sikuwa nyumbani. Ilikuwa nimeenda kwa boyfriend yangu. Sababu nilikuwa na tension kabisa kabisa. So niliavu kutoka kuenda kwa boyfriend yangu. Asubuhi yake ndio brathangu alinipigia simu. Akaniuliza ni nini nasikia imetendeka nyumbani, nikamwambia sijui. Akaniambia teremka nyumbani uniambie ni nini imetendeka. Nikienda si distance kubwa ni kama 2 kilometers. Nikienda nikifika hapo nilikuta gari ya polisi imeondoka na nikakuta watu wako nyumbani. Sasa nikajua babangu amekufa, it's over. Babangu alikuwa ameretire, alikuwa na drive ambulance. Akaretire, so alikuwa anakaa nyumbani. Hakuwa na kazi yoyote ya kufanya saa hiyo. Ithe orago mwiretu uyo arauga niwe wakomeirwo ni cira. Safari ya babangu na mamangu akuwa naishi wanasikizana na walikuwa ni familia yenye ingawa nje ilikuwa inaonekana iko sawa lakini hakukuwa sawa kabisa sababu mamangu alikuwa naishi kuficha ile makosa ya babangu. I think akaona sijui ya kuniambia lakini naona ni kama alifikiria instendi niache hawa watoto na instendi niache mboma kubwa. By that time alikuwa almost 60 years. Akaona labda the best solution ni kufanya ificha kuwa anajua anafanya makosa. So wanasumbuana. Mimi hata nikizaliwa nilikuta wanasumbuana tu. Na mamangu wako pale anafukuzwa, anarudi anaendewa, anarudi nyumbani anafukuzwa, mimi ndio last born. Kwa hivyo nikizaliwa nilikuta ile shinda pale. Na iliendelea hivyo andi siku ile mamangu aliona huyu baba atamalizia babangu. Na vyenye sasa siku ya kushikwa ilikuja tulishikwa sisi wote. Lakini hapa katikati before kushikwa na kabla babangu kuzikwa na tukuje tushikwe mimi nilikuwa na simu ya babangu. Vyenye niliingia kwa nyumba nilipata simu ya Nokia. Hiyo wakati ilikuwa inaitwa Nokia 1110. Vyenye nilipata by that time simu hazikuwa zinaonekana. Niliuliza naweza tumia simu. Mamangu akaniambia tumia simu inashinda. Kumbe hii simu ndio ilikuwa
kwa the scene of crime, na ndio ilikuwa inatafutwa kwa CID. Nikashika ile simu, nikaweka line yangu, nikakaa nayo. Within 1 to 2 weeks hapo katikati, sikumbuki the exact period, ndio sasa CID walikuja. Yo, siku CID walikuja nikuwa kwa boyfriend yangu, nikaambiwa, leta simu yenye uko nayo. Tukapeana simu. Enye tulipeana simu ndio walisikia, nilisikia wamesema ile simu tunatafuta ndio hii. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu kukua raia. Ninakujia ya kwamba nimechukua ile simu ya maremu ambao ni babangu, Francis Rembele. Nikachukua nikaweka simu kandi na hii simu ndio inatafutwa. Na sijui kama hii simu ndio inatafutwa, sababu hii simu ndio ingeelekeza mwenye alimuua, sababu akiuliwa alikuwa na hii simu. Na hapo ndio nilikujia nikashikwa. Nikaulizwa ni nani alikupea simu, nikasema ni mamangu. Tukashikwa mimi, mamangu, boyfriend yangu na mimi. Tukapelekwa kotini. Penye tulipelekwa kotini, mimi nilikana sikuwa na simu. Wakili mwenye nilipewa alini mislead. Of which akuniambia vile ninafaa kujielezea kotini, aliniweka uoga. Ya kusemekana ukikubali hii simu ni wewe ulikuwa nayo, nyinyi wote mtanyongwa. Kwa hivyo nilinyamaza, nikaambia koti mimi sikuwa na simu. Na sijawahi ona simu kama hiyo. Sasa venye tulikaa remand miaka 5 tukakesi. Mwenye aliangukiwa na kesi ni mimi, sababu ilionekana nimecommunicate na hii simu kwa muda wa wiki 2, na ndio ilikuwa inatafutwa na sikuonyeshana maaliko na kukua. To make the matter worse, Safaricom data ilisema inatoa jina yangu. Kwa ukienda koti kama hakuna evidence ule alishikwa na kitu yenye inahusika na marehemu, ndiye anashikwa. Kwa hivyo hakuna mtu alipatikana kwa scene of crime pale mahali ule mtu aliuliwa. Na hakuna mtu alikuwa high witness ambayo niliona fulani ama fulani akiua. So mimi ndio nilikuwa na simu na mimi ndio ningesema, na nilisema sijui. Ndio maana nikaangukiwa na kesi. Sikuwa najua kwamba nikichukua hii simu itaniletea shinda. Hata saa hii, I wish I knew. Ningejua hii simu ingeniletea shinda, hata mimi mwenyewe ndio ningekuwa kwa mmoja wa kupeleka kwa polisi niseme hii simu nimepewa na ni ya babangu na ninasikia ndio inatafutwa, lakini sikujua kabisa. Sikujua inaweza niletea shinda. Githomo ni athomete na riake. Relationship yangu na babangu ikuwa mbaya na ikuwa mzuri. Ilikuwa hapo tu katikati. Mara tunasikizana, mara tusikizani. Mara tunasikizana, mara tusikizani. Mamangu amekufa last year, mwezi wa 7, nikiwa hapa. Na iliniuma sana, sababu sasa mtu mwenye nimeishi kuficha hayuko tena. Alafu brother zangu niko kwa process ya reconciliation. Na it is almost done. Niliongea na officer in charge, Madam Sivu. Na wamenisamea. Na wako tayari kunipokea tena. Na wanasema kosa si makosa, kosa ni kurundia. Nimekaa jela 13 years. Lakini venye niliingia jela, nikakaa kapito na nikafungwa. Niliona makosa yangu. Na nikaomba msamaha kwa Mungu kitu ya kwanza. Na nikaokoka na nikamjua Mungu. So Biblia inasema yale ya kale yamepita, sasa wewe ni kiumbe kipya. I believe Mungu alinisamehe kwa sababu ya kuficha ukweli. Ningetaka kuambia mabrothers zangu, Kiogora ako Mandera, Daniel Kiogora, Laban Moria ako Nairobi anafanya kazi na Kemsa. Na huyo mwingine John ako Meru, na huyo mwingine Joshua ako Nairobi. Ningetaka kuambia mimi nimebadilika. Na ile kona nilikuwa ninaenda, vile jela imenifunza siwezi tena. Kwa sababu nimejua mkono wa sheria ni mrefu. Na noega tuerute ona idio na rogona tuaru na mwana tosio. Ati hadohamu anoyo kutura jela mutulira wake wotheri. Nikuli undu ungi ungiku nigetha ahote maundu maria mekagwo ni jela makuruga mitugo ya andu ri. Nikuli handu hangi angirungirwo mitugo iyo na erute uria angiruta. Tondu jera mundu agitora nigetha erute undu ri ni hari handu hangi uguo atari na meciria macio kana atige gukura na meciria ma ta mutu ta tobirwo thino ari wa jera he handu hangi ta micii tena tukoragwo nayo ya ciana cia ndigwa kana micii ya thirikari ikoragwo nayo ya approved schools handu hatari na ritwa ria gwitwo jera handu mwana ucio atagutuika exposed we criminal ingi aume ku e muru makiria
nĩarahe mũkana andũ gwĩthema na ũndũ oro wothe ũngĩmerekeria njera. Na regret kuwa jela. Hakuna mtu angependa kuwa jela kwa sababu from 16 years and 30 years si rahisi. Ningepewa chance hiyo wakati kuseme maisha inarundingi nyuma, nirundishe maisha nyuma kidogo, singetaka kufanya kitu kama hii nilifanya. So I regret kuwa jela sana sababu maisha yangu imekuwa wasted kama msichana. Kulingana na hii mambo nimepitia, na hii kifungo nimepitia, na hii maisha ya jela nimepitia, nimesoma ya kwamba maisha unaishi mara moja. Ukufail kwa maisha mara moja haina reverse. So wakati unachukua moves zako ukiwa pale la raia, chunga sana. Sababu mkono wa serikali ni mrefu, utashikwa, utaletwa jela, maisha yako itakuwa wasted jela na hakuna second chance. The moment utatoka mlango wa jela, utakuta maisha vile uliacha raia sio vile iko. Na vile ungepanga ulikuwa umepanga kufanya sio vile sasa utaendelea kufanya. Saa zingine kuna wengi wanakuwa hapa, wakitoka raia, wanakujanga kama uko na rafiki anakuja kukuona pale kwa mlango anakwambia vile nilienda sikupokelewa vizuri, watu wananiogopa huko raia. Kwa hivyo kuna changes utapata huko raia yenye utafurahia, na bado ukiwa hapa jela maisha yako inakuwa stagnant, isongi kabisa. So mimi naweza ambia mtu mwenye anapanga kama leo kufanya manda, tafadhali asifanye, sababu akifanya maisha yake itabadilika na itakuwa sawa tena. Ni wega mũno tondũ ciana nĩ irerorera, njera-inĩ citũ mũno, na nĩ irerorera ibindi-inĩ iria ingĩ ta ici. Na aciari arĩa marerorera nĩ wega mete ciana ciao merorere hamwe kĩbindi ta gĩkĩ makĩmathomithagia atĩrĩrĩ, rũgano rwa Kathure rũronania gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ njera, mwana mũnini onake no athiĩ njera, nĩgetha mekunye gũtua nao na mamarĩrie na njĩra mangĩhota kũruta gĩthomo kĩega kuuma gĩko gĩkĩ Kathure onete. Tondũ ona mĩciĩ tĩrĩa tũkoragwo na ciana ciandigwo kũrĩ ciana cionaga nĩ nini, itingĩka ũndũ, itirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Rĩu ona ithuĩ tũkĩrorera rũgano ta rũrũ ũguo nĩ tũkwenda tũmathomithie atĩ guoko gwa thirikari nĩ kũraihu, na mehia marĩa mũndũ ekaga kana mahĩtia marĩa mũndũ ekaga no mamũtonyie thĩna-inĩ na mũtũrĩre wake ũthũke biũ kuuma hau, na mũtũrĩre wa gĩthomo, mũtũrĩre mwega wa thayũ, mũndũ atũre atarĩ na wĩyathi. Kwoguo ciana ciĩmenyerere mũno nĩgetha itigatonyage maũndũ-inĩ ta maya. Ona ta maũndũ marĩa tũiguaga ma gũcinwo kwa mathukuru, ciana ibatiĩ kwĩrorera kĩbindi ta gĩkĩ nginya thukuru, nĩgetha ikamenya igĩka maũndũ ta macio, onacio ciahota kwĩkora thĩna-inĩ ta ũyũ. Tũhũthĩre rũgano ta rũrũ, ona rwĩna kĩeha ũguo rwĩna kĩeha, gũteithia ciana citũ kũmenya atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga moru nĩ marĩ kũndũ mangĩtwara na tũtonye njera-inĩ na twĩkore thĩna-inĩ. Njetagwo Simon Kibe, na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuuma njera-inĩ ya atumia ya Nyeri, kaunti-inĩ ya Nyeri.